Habari Afrika, leo tupo na Harrier 2004, karibuni sana. Tutazungumzia Harrier yetu 2004 na features zake. Tukianza na milango, Harrier yetu na milango mitano, tukianza na mlango huu wa kwanza upande wa dereva. Na mlango wetu wa pili ni huu hapa upande wa abiria. Na mlango wetu wa tatu ni buti yetu. Na mlango wetu wa nne ni upande wa abiria pia, upande wa kushoto. Tumalizia na mlango wa tano ni wa abiria pia, upande wa kushoto. Tuweza kuingia ndani ya gari yetu na kuweza kucheki features zake za ndani. Kama unavyoona Harrier yetu 2004 ina buttons za sita hapo za kuweza kuadjust seat yako kama kwenda mbele na kurudi nyuma depending on the size ya abiria. Bila kusahau cha kwanza kabisa unapoingia kwenye gari yako ni kuweka safety belt. Tazungumzia na ignition ya gari yetu ni funguo. Ya pedals hapo chini ya kulia kabisa ni acceleration. Ya katikati umeprovidiwa hapo hiyo ni brake. Na hii ya kushoto kabisa ni handbrake. Pembeni ya steering wheel yako kwenye dashboard upande wa kulia kuna buttons umewekewa hapo ni za side mirrors. Kwa mfano ukiwa parking ukitaka kufunga na kufungua vioo. Pia power windows kwenye mlango wako umeprovidiwa hapo, hizi ni za kushusha na kupandisha vioo vya gari nzima. On the dashboard hapo kuna screen umewekewa hapo, ina navigation system, pia ina shift to the camera system pia. Na steering wheel yako ina control buttons ambazo unaweza kwa control hizo features zilizokuwa hapo kwenye dashboard yako. Inaleta pia umakini wa dereva pia anapokuwa barabarani. Pia unapo change gear, ukiweka kwenye reverse, inaenda directly kukuonyesha kamera yako ya nyuma kama gari yako ipo safe unaporudi reverse. Bila kusahau gear yetu ni automatic transmission. Hapo umeprovidiwa na sehemu ya kuweza kuweka vinywaji. Na kuweza kuweka vitu kadhalika, vitu vidogo vidogo. Tuweza kuangalia na upande wa abiria, upande wa nyuma wa Harrier yetu ya 2004. Bila kusahau cha kwanza kabisa ni kufunga mkanda. Safety belts ziko hadi upande wa nyuma wa abiria. And as you can see, Harrier yetu ina nafasi ya kutosha pia. Bila kusahau ku adjust vitu vyako kama size yako depending on the size pia. Seat za mbele hapo kwa nyuma umewekewa sehemu ya kuweka files na vitu vidogo vidogo. Tuna handrest pia kwenye gari yetu upande wa nyuma wa abiria. Na pia ukibonyeza hapo inatoa sehemu za kuweza kuweka drinks kama upo safarini. Tuweze kucheki na mlango wetu wa tatu ambao ni boot upande wa nyuma huku na nafasi yake nyingine. Boot yetu inafunguka kwa kutumia hydraulics, kwa inasaidia kupanda juu yenyewe. Ina hii carpet hapo, ukivuta hapo unakuwa unaweza kuweka vitu vyako kadhaa vyepesi hapo juu. Hii ndo nafasi yetu, na hapo ukifunua hii carpet unaweza ukakuta kuna toolkit fulani ambao unaweza ukakuta kuna jacks, kuna spanners. Kama mnavyoona Harrier ni gari ambayo iko very comfortable, ina nafasi ya kutosha. Pia unaweza ukaongeza nafasi yako kama utaona itoshi kwa kuweza kukunja siti na kuzilaza, inaongeza nafasi, gari inakuwa ina nafasi zaidi. Tuweza kuangalia upande wetu wa bonnet na engine. Thank you.
Gari yetu Harrier 2004 bila kusahau ni CC ina CC 2360 ambao ulaji wake wa mafuta pia ni wa kawaida tu. Kama tulipozungumzia hapo awali, Harrier yetu 2004 ina CC 2360, ni pendekezo pia la watu wengi. Na bila kusahau kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe na kulike page yetu. Malizia kusema AutoCom Japan, we deliver quality.